Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Jina langu Jonathan, na nataka nigawanye na nyinyi connaissance kidogo ambayo nimepata ndani ya Biblia na kuweka mtu mmoja moyo leo kupitia maandiko ya Ayubu. Nataka nisome Ayubu chapitre 1 mpaka kushuka. Il y avait dans le pays de Touts un homme qui s'appelait Job. Et cet homme était un intègre et droit. Il craignait Dieu et se détournait du mal. 2. Il lui naquit 7 fils et 3 filles. Il possédait 7000 brebis et 3000 chameaux, 500 paires de bœufs, 500 ânesses et un très grand nom nommé. Un très grand nombre de serviteurs plutôt. Et cet homme était le plus considérable de tous les fils de l'Orient. Nimeshwamia hapo, nimetaka niongee na mtu mmoja leo ambaye anaamini Mungu na anatumika ndani ya kanisa, lakini hajawa na imani kamilifu ndani ya Mungu. Inawezekana mpendwa uwe pastor, inawezekana uwe mwimbaji maarufu ndani ya kanisa, inawezekana uwe unafanya intercessory, inawezekana unatumika ndani ya kanisa kwa viwango vyovyote hivyo, lakini haujawa na imani kamilifu. Mtumishi wa Mungu huyu ambaye Mungu aliambia Shetani alimwambia Mungu, nimezunguka duniani, nimeona mtu ambaye anakuamini kwa kweli. Mungu akamwambia Shetani, ndiyo, huyo mtu wangu ananiamini na ananipenda na ananitumikia kwa kweli na kwa haki. Shetani akamwambia Mungu, sababu Shetani yuko hapo tu kwa kutaka mambo mabaya tufikie kwenye maisha yetu. Akamwambia Mungu, kweli anakuamini? Mungu akasema, ya venye na wewe hapo Mungu anajipiga kifua kama unamwamini na uwezi ukaanguka. Lakini Shetani yuko hapo kwa ajili ya kukuteka na kukuangusha kupitia mambo mabaya na anasa za dunia. Basi yule Mungu ambaye aliambia Shetani, huyu ni mtu wangu na haezi mimi akaniacha, akaamuru Shetani aende ajaribie Ayubu, na akamwambia, lakini usiguse nafsi yake. Basi Shetani akaenda akapora mali yote ya Ayubu na akafika kiwango cha kuua na watoto wake wote. Lakini Ayubu hakukata tamaa ndani ya Mungu, sababu walikuwa wanamwamini kwa kweli. Ayubu hakukata tamaa ndani ya Mungu sababu alijua yule Mungu ni nani. Mungu ambaye alimupa ile mali, Mungu ambaye alimupa wale watoto, Mungu ambaye alimupa vyovyote vile ambavyo alikuwa navyo. Ayubu hakukata tamaa, akabaki imara kwenye imani yake, akabaki imara kwenye nidhamu yake. Ndio maana nakuja siku ya leo saa kama na hii kukuambia wewe ambaye ni pastors, ambaye umekata tamaa, ambaye ni pastors lakini unafuata wanawake kanisani, ambaye ni pastors lakini bia, usharati, uzinzi, uongo hauachi. Uache siku ya leo. Uache siku ya leo. Nataka niseme na mtu ambaye anatumikia Mungu kwa kweli. Haiko sababu unatumikia Mungu ndio uwezi pata majaribu. Haiko sababu unamtegemea Mungu ndio uwezi pata majaribu. Kumbuka kama na hata na yeye Yesu alijaribiwa na mwovu ibilisi, akampandisha kwenye nyumba, akamwambia hivi, jitoa hapo kama uko mwana wa Mungu. Akamkuta kwenye desert, akamwambia, badilisha jiwe hiyo iwe mkate. Akamwambia, hatuishi kwa mkate lakini tunaishi kwa neno la Mungu. Hapo kwa revelation fulani, usiishi kwa mkate,
lakini uishi kwa neno la Mungu. Kuishi kwa neno la Mungu, basi mwovu ibilisi atakuja atakujaribia, lakini utakuwa tu imara kama vile Job. Sababu Job alibaki na imani, kuamini yule Mungu ambaye alimupa wale watoto, ambaye alimupa ile mali ya kwamba atamupa tena mengine. Ndio maana alibaki imara. Alipigwa, alidharaulika. Imagine mtu ambaye ni tajiri sana duniani, kama leo tuweke jina la Trump, hata kama ni kidunia basi tuweke hivyo, nani, Elon Musk. Imagine kwa hiyo mali yake ambayo iko nayo, afike afilisike na akuwe mtu kawaida kupita hata ukawaida, na abaki naweka imani yake mbele za Mungu. Hebu uone hiyo imani ya huyo mtu. Nataka niongee na mtu mmoja siku ya leo. Pandisha imani yako ndani ya Mungu. Ingalau utapita ndani ya shida, ingalau utapita kwenye Kalvari, lakini usikate tamaa. Usikate tamaa, endelea kumuomba, endelea kwenda kanisani kila asubuhi, endelea kutafuta uso wa Mungu, na Mungu atakuonekania, na Mungu atakupatia mamilioni kushinda yale ambayo ulikuwa unatarajia wewe. Usikate tamaa. Kuna siku fulani tulikuwa tuko kanisani, na basi tulikuwa naongelea sujet fulani ya kusema, eske juu unategemea Mungu hauwezi ukateseka? Na mwenye alikuwa anatuhubiri akasema unaweza ukateseka. Basi akaulizia kwa kaka fulani, akaweka mkono wake juu akasema, mie nimezaliwa ndani ya familia yangu, mamangu muombaji, baba yangu ni shemasi ndani ya kanisa, na mimi pia nilikuwa shemasi na nilikuwa natumikia Mungu miaka 8, lakini kwao walikuwa bado wanateseka tu. Anasema kwa hiyo miaka 8 walikuwa wanatumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, lakini walikuwa wanapitia Kalvari. Anarudi, wakienda kanisani, wanarudi kwao ndo fasi ya kulia, kwao ndo fasi ya mateso, kwao ndo fasi ya machungu. Akasema sasa ikafika kipindi akakata tamaa, akaacha kutumikia Mungu. Ndio ilikuwa ushuhuda ya yule kaka. Sababu anakutana, mbona mimi shoto tuko watu tunatumikia Mungu mkwetu kwa kweli, lakini shenjo magonjwa yaishake kwetu, shenjo njala yaishake kwetu. Ndo mtumishi wa Mungu akamwambia, usiwahi kuja kwa Mungu ukitegemea kwamba sababu umeimba kanisani atakupatia pesa, sababu umehubiri kanisani atakupea pesa, sababu umefanya tamthili kanisani wewe Mungu atakupatia pesa. Yaani hapo unametre Mungu en défi. Maana Mungu uko unafanya naye troki. Mungu nimekia imba na mimi utanipatia gari bwana. Mungu nimekia kuabudu na mimi utanifanyia hivi bwana. Hapana. Ukimetre Mungu en défi, uko unajitia upeke maisha yako tabani. Lakini acha nikuambie kitu fulani. Ukikuja tumikia Mungu, usiwaze kama Mungu, usikose vile mwenye uko na uwaza make hapa na mie atanirudishia hivi. Utafake na utachoka. Lakini Mungu anataka moyo ambao una utayari mbele zake. Upate kwa kwanza na moyo wa utayari, sababu Biblia inasema tutafute uso wa Bwana na mengine tutafanya nini? Tutayazidishia. Tutafute kwanza uso wake na mengine tutazidishia. Na kutia moyo ambao umeonekana kuchoka, na kutia moyo na kuja leo kukutia moyo ambao unaonekana kuzofika ndani ya kazi ya Mungu. Si ati kwamba unatumikia Mungu ndio uweze ukateseka, utateseka, lakini weka imani yako huko mbele, utapata taji ya uzima. Acha Mungu akubariki siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare video hii, na uishare kwa watu 10, na Mungu atakubariki. Amen.